Ahmed, No. Siku zote watu kikutana nakuwa katika hali hii, ila leo ni muda mrefu sana tupo kwenye mahusiano. Ni mwaka wa pili sasa. Nimekuvumilia vya kutosha. Ahmed amenipa ahadi nyingi mno. Tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na uliniahidi vitu vingi sana. Kabla ya Ramadhani tutakuwa tumeshafunga ndoa, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika. Sioni chochote ambacho kimeendelea kati yetu. Siwezi kusema kwamba unanifanyia kusudi. Siwezi kushtumu kwa chochote kwa sababu haujanionyesha dalili yoyote ile, ila umekaa tu kimya. Rukaya, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani mara kwa mara nikutana na wewe sijawahi hata kuona uso wako hata siku moja. Sijabahatika kuona uso wako, ila leo ni kwa mara ya kwanza naona uso wako. Hakika ni mwanamke mzuri sana. Kukaa kwangu kimya raha, si kama napenda. Ni mambo tu ndio nanitinga. Rukaya, nilikuwa nahitaji sana kuona mwenza, na ndio maana hadi zilikuwa nyingi sana, lakini kwa ajili ya matatizo nilokuwa nayo mamangu amekuwa changamoto sana. Rukaya, mamangu amekuwa kituko mtaani, ndio ananinyima amani kabisa. Mimi sio kama sipendi kufunga ndoa na wewe. Napenda na natamani sana mimi pia kuitwa mume wa mtu, ila kama nilivyokuelezea awali, changamoto. Naomba unisamehe sana kwa hicho ambacho nitachoenda kukwambia. Ahmed, mimi nimepata mchumba mwingine, na ninaenda kuwa mke wa mtu sasa. Kwa kuthibitishia hilo, Ahmed, mimi naenda kuolewa. Rukaya, sina mwanamke wa aina yoyote zaidi yako, ila kama umeamua hayo sawa. Ahmed, sio kosa langu, sioni stara yangu.
Ahmed. Kaka Ahmed. Naam. Salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri. Heri. Naam. Vipi sawa? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe pia. Ndio hivyo tunajikokota. Sawa. Hawa watatufanyia pesa. Hii ni asubuhi. Naomba na mimi nikafanye ibada. Sawa kaka. Ila samani kaka. Nilikuwa naomba ruhusa kidogo nirudi nyumbani kwa sababu naona hali ya mama ishatingamaa tayari. Ni kweli hali ya mama imetengamaa na namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Lakini dadangu, wa kipindi hiki mimi na wakati mgumu sana. Maana hivi unavyoniona hata hivi yako mwenyewe ametoka kunitamkia maneno mazito. Hahitaji tena kuniona. Subhanallah. Kwa nini? Yu tayari kuolewa na mtu mwingine. Subhanallah. Jamani, sasa kwa nini anafanya hivi? Dadangu, sijaelewa kabisa. Yaani inabidi tufanye sala sana. Turudi kwa Mola wetu. Turudi kufanya ibada sana, tumshtakie Mungu. Hakuna jambo lilokosa na mwisho. Nafahamu hilo. Kweli inna Allaha masabilin. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Shikamoo. Shikamoo mama. Tushikamane sana kaka na ibada. Mungu pekee ndio kimbilio letu. Inawezekana tena tunafanya ibada hivi, Mwenyezi Mungu akaja kunasua yule wifi, akajikuta anarudi kwako wewe tena kwa kasi na kutubu madhambi yake na kushikamana na wewe. Inshallah, nashukuru kwa ushauri wako dadangu. Ni jambo la heri na pia Mwenyezi Mungu akupe moyo huo. Amina rabbil alamin. Mama. Kami akan kalau tidak. Assalamualaikum. Naomba msaada wako tafadhali.
Wazanjo. Tumempokea mama hapa, na kwa hali tulompokea mama imetulazimu tumfanyie vipimo vya mwili mzima. Tumegundua kuwa ameasiliwa na pombe kali. Pombe kali imemwasili sana. Sasa itabidi aache kabisa, na kutokana na hali yake na inavyoendelea kwa sasa hivi hatuwezi tukasema aache kwa ghafla. Itabidi aache kidogo kidogo. Sasa ili kwa ajili ya afya yake. Sasa kuna dawa ambazo nitakuandikia ambazo atatumia ndani ya siku 7 huku tukiendelea angalia hali yake, na huko akianza kuacha kidogo kidogo. Sasa utapita hapo kwenye dirisha la dawa, utakabidhi karatasi akupatia dawa. Sawa daktari, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana pia Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Nashukuru kwa ukarimu wako. Nashukuru sana. Karibu sana. Haya, mimi kazi njema. Karibu sana. Asante daktari. Mama. Daktari ameshaturuhusu. Naweza kuondoka. Ila nimepata hapa mazungumzo na wewe. Mazungumzo gani? Tangia wanaume wangu mpaka mwezi wa Ramadhani umeingia, sijui hatima yangu mimi ni nini. Mshaanza Shamsa. Hivi kwa nini? Mara ngapi ninakuambiaga kwamba kama kuna jambo lolote niache nende kazini? Nikirudi tutakaa jioni tutazungumza. Kwa nini lakini? Asante mume wangu. Na mimi nina haki ya kuongea. Yote leo ni ahidi, sioni hata moja linalotekelezeka. Kwa hiyo ina maana nikae kimya. Kumbuka umenitoa dini ya upande wa pili, kunileta kwa Uislamu. Ina maana Uislamu nakuwa nao bure bila kujua chochote. Sijui kuswali, sijui kutawaza, sijui chochote. Shamsa. Haina shida. Wewe tulia, kila kitu na wakati wake. Itapofikia jambo hili litafanyika. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Mume wangu, huo wakati ni wakati gani unaosubiri wewe? Kama wakati umeshafika, huu ni mwezi mtukufu. Lakini hata iftari yako wewe mwenyewe sijui kuiombea dua. Ni nini mume wangu? Hebu ona wanawake wenzangu wanaenda msikitini, wanaswali. Mimi nipo tu hapa nyumbani, sijui moja wala mbili. Kama ni hivyo, wanasema sijui talaka, japokuwa sijui. Nipatie mimi niondoke. No, usifike huko sasa. Umefikia huko sababu ya kusoma tu mpaka unafikia huko. Shamsa, talaka ni kitu kizito sana. Hapo unapohitaji talaka, ardhi na mbingu inatikisika. Usifikie huko mke wangu. Nakupenda sana. Tena sana. Sijafanya makusudi na wala sijadhamiria. Kama tatizo ni kusoma tu mke wangu, niko radhi. Leo hii nitakwenda kumtafuta mwalimu mzuri au madrasa nzuri uende ukasome. Kama ni hilo tu. Au kuna lingine lolote mke wangu? Hapana mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Hakuna haja ya kutoa machozi. Mimi ndio mume wako.
na mimi ndio nilikutoa katika Ukristo nikakuleta katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu, dini iliyotukuka, dini ya Kiislamu. Kwa moyo wako wa dhati, siku uliponiambia kwamba nimekubali kuingia katika Uislamu, nilisema alhamdulillah. Hilo ni dhima yangu mimi, ni jukumu langu mimi, kwa sababu siku ya mwisho nitakwenda kuulizwa chochote kinachohusiana na wewe, nitaulizwa mimi. Sawa? Kwa hiyo basi niache niende kazini. Sawa? Nitakaporudi tutakuja kuongea, tutakuja kuzungumza, tutamaliza hilo jambo. Okay? Kuna lolote ndani limepungua? Hakuna kilichopungua. Hapana. Sawa. Basi mimi nakwenda kazini. Nini kule nyuma kuna sehemu ya kupaka rangi. Kuna fundi atakuja. Kwa hiyo utamsimamia, alafu kuna taka zilizokuwa chini pale utaweka kwenye kiroba, utatoa nje. Ili watu uchafu watakuja kuchukua. Okay. Naomba nikwambie kitu kimoja mke wangu. Katika hii dunia mimi si chochote pasipo uwepo wako. Macho yako unaponitazama nizioneshi wokovu. Mimi ni kama chura, bila maji siwezi kuishi. Na wewe ni maji yangu, wewe ni waridi wangu. Unaponikumbatia, ninapotoka hapa, njia nzima, siku nzima, ninanukia harufu yako tu. Nakupenda sana kipenzi changu. Sijui niseme nini, lakini Mungu akusimamie katika majukumu yako yote ya leo, mke wangu. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki usononeke. Nakupenda sana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hivi shehe, huko msikitini unapoendaga undaga kuswali au unaenda kumaliza maji? Sasa iko hivi. Dondosha basi apate daftari. Dondosha daftari kidogo. Fupi kama kimba.